siku baada ya siku walikuwa daima ni mzoefu kumchukua mke wake msikitini kwenda kusali naye Ijumaa. Siku moja yule mwanamke ametoka msikitini akasikia watu wanasifu khutba. Wa khutba leo ya akhi mashaallah mashaallah mashaallah. Akawaambia hebu njoni hapa kwa toili. Njoni hapa. Nasema nini? Nasema khutba leo mashaallah. Nasema nini? Khutba leo bana imamu. Semenye mnajua hii khutba inatungwa na nani? Sema khutba hii inatungwa na shekhe bana, ndio shekhe wetu na ndio mufti wetu na ndio ndio khatibu wetu. Sema hapa nyinyi bana hamjui chochote hii. Mtungaji ni mimi hapa. Anatunga khutba hii. Zote hizi khutba zote mtungaji ni mimi. Sema toka hapo wewe ni mke tu nyumbani, mleaji watoto basi una shoti. Sasa basi mnataka kuhakikishieni. Basi njoo nimsikie khutba wiki ijayo. Na kweli huyu mwanamke aliporudi nyumbani tu akadai akadai talaka na bani yake mikonzia, na huyu mwanamume alikuwa haoni hasikii, maana kinaona dunia yote ipo kwa mwanamke huyu, na akiniacha au nikamwacha basi dunia imevurugika, nitaishi ovyo. Ufahamu, amerudi nyumbani anaambia bani niache. Ile khutba iliyokuwa anatakiwa aiandae Jumatatu tayari, siku ya kwenda khutba Ijumaa ijayo ilikuwa kilemba mkitupa begani huko anaandika khutba huko mziana na msikitini. Khutba hiyo kaivuruga juu chini siku hiyo bwana. Hakuweza kusoma chochote, hadi jamaa alimshusha mimbari bwana, tulete mtu mwingine, si wewe uweze kamilisha. Anatoka ile mwanamke baada ya khutba anasikia bwana yuko shekhi wetu na nini? Wala leo hivi wale wawili. Kambi njoni hapo. Mmesikia khutba leo? Sema na leo vurugu tu khutba leo. Sababu si hii kaitunga yeye. Khutba hii kaitunga yeye. Zile zilizopita zile zangu mimi. Na wiki ijayo kwa taarifa mtasikia khutba. Kaoni nyumbani. Kaoni basi samahani, ulikuwa nakutania tu my sweet honey my oxygen wewe na nini wewe? Eh? I love you. Na huwa lekundu ile pale na kadi nyekundu ile pale. Jamaa kakaa, oh. Jumapili khutba iko tayari wiki ijayo. Jumapili ilikuwa Jumatatu, Jumapili khutba tayari sheikh. Kaja akatoa min ahsan al-khutub allati alqaha fi hayati. Akatoa khutba iliyo nzuri kuliko zote katika hizo alizotoa katika maisha yake. Anatoka hivi, anawaambia vipi? Sema mtungaji ni wewe. Mtungaji ni wewe. Kwa hiyo tumeona athari za mwanamke. Anaweza kuendesha mbio sheikh. Na anaweza vile vile akawa akakusaidia kwa bega kwa bega katika kuendeleza masuala swala zima la da'wa. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala kwa sisi wanaume, na sisi nasiha imetuelekea sisi kwamba tuwe watu wa da'wa kwanza katika nyumba zetu, kuwapa nafasi vile vile akina mama watoto wetu wa kike wawe na dauri katika masuala ya da'wa, na vile vile tuwape fursa ya kusoma. Wanaume usiwe ni mwenye kusikiliza mawaidha au kwenda katika mihadhara ukamsahau mke au mtoto wa binti yako. Tutangulize vile vile mabanati katika, hata tunaona katika nchi yetu Amani bisaraha bikuli saraha wanaokuja katika mihadhara hasatan ya lugha ya Kiswahili ambayo inaitoa wengi wao ni jumali kaitwa an-nisa'i, na hii ni fakhari kuitwa sheikh an-nisa'i. Tabaan sheikh an-nisa'i linafananishwa na imam al-hadith an-nisa'i wa fatha, lakini mimi an-nisa'i, na hii ni fakhari. Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala ndugu zetu salama atuelimishe ile ambayo atakuwa na manufaa katika dini yetu na dunia yetu akhera, lakini dua nirudisha tena kwa Sheikh Ahmad Musa dua al-Musafi na tumau bihi barakallahu fiik. Kesho hapa ya kesho kwa sababu sote ngara hapa. Alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jal jama'ana hadha jama'a marhuma yatafarraqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. ولا تدع فينا لا مانع لا منا لا من يعز علينا شقي ولا محرما. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها لك مماتها محياها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم. جزاكم الله.